Kufuatia kuzinduliwa kwa aina mpya ya mbegu za nyasi, mtama, mchicha na dengu kwa lengo la kuzidisha mazao haswa kwa wakulima kutoka maeneo kame. Mbegu hizi zimezinduliwa na shirika la Carro katika eneo la Kiboko, kaunti ya Makueni. Ni taarifa yake Stephen Zioka. Tulikuwa tumepata taarifa hiyo awali. Lakini tukisalia na masuala ya kilimo ni kwamba kamati ya bunge la kitaifa kuhusu kulima na mifugo imesema kwamba itafanya kila jitihada kuhakikisha walioeneza mbolea feki wanakamatwa na kujukumishwa kikatiba. Have held very lengthy and good meetings with the members of NCPB. We have had concerns raised by the NCPB and the farmers themselves, and in due course we are going to be meeting farmers to also get the story from them. We have pledged to try the much we can to unravel the entire thing, and at the end of the day have those who are culpable face the law without casting aspersions and employing impartiality all through and through. The Minister of Agriculture, Franklin Mithika Linturi, should take responsibility and be relieved from office as he awaits for criminal charges against him.